Hawa watu wa Raila, Raila Amolo Odinga, wafuasi wake, watu yake sana sana wajaruo, wako na overconfidence mingi. Overconfidence mingi. Kwa Raila atakuwa president wa inchi. Wanasherekea already. They are celebrating these people. Wanasema ako na deep state, ako na Uhuru Kenyatta, wakina Matiangi, Kevicho, na wale matajiri wote. Eh? Ile hawana ni Mungu na wananchi. Ati hata wako na shetani, shetani ako kwa upande ya Raila Odinga. Ile tu hawana ni Mungu na wananchi. Lakini kila kitu yote wako nayo. Chameni. Yani wanafikiria. Wanafikiria kuna wale watu. Tukienda kupiga kura, kura zetu hazitahesabiwa. Ati kuna wale wataiba kura. Ile vita itakuwa hii Kenya. Uhuru Kenyatta, charibu, fanya hiyo yako. Fanya unyokonyoko yako. Charibu kuiba kura ya naibu wa rais. Inchi itachomeka na wewe mwenyewe. Tutakufunga. Tutakufunga wewe kabisa. Chusu naambia watu ati hatuwezi, siwezi achia muizi. Wewe ndio naachia mtu ama ni wananchi? Tukipiga kura, wananchi ndio wataamua nani atakuwa rais wao. Sio ati ni wewe. Ati msichague muizi. Sasa wewe kati yako na naibu wa rais nani muizi? Wewe Uhuru Kenyatta ndio umeficha pesa ya Kenya, billions of Kenya shillings. Umeficha inchi sa inchi. Umeficha foreign countries. Pesa sa wananchi. Wewe ndio mwizi. Papa yako, Randy Grabber, mwenye aligrab half of Kenya, mwizi hatari. Sista yako Nyokabi, mwizi hatari. Mtoto Samantha, nyinyi ndio waisi thieves. Angalia kimuntu kama hiki kinaenda kusema ati akiwezi achia. Wewe ni mtu gani sasa Uhuru Kenyatta? Kimuntu kimenona hivi kama ngoima. Ati kinaenda kusema akiwezi achia mwizi. Mwizi na wewe ndio mwizi. Unatanganya nani wewe Uhuru Kenyatta? Si wewe ndio mwizi? Si mbili nyamoi vyetu wene. Na wewe Matiangi enda pole pale. Matiangi hata mimi mwenyewe nikushike nitakufinya, nitakufinyira chini kabisa. Wewe ni kamuntu kadogo hivi na kufinya hiyo makenda kabisa. Charibu, tanganya Raila Odinga ati wewe utaiba kura. Tutaona, tutakufinya kweli kweli. Usicharibu. Usicharibu hii Kenya sio yenu. 8 months munaenda nyumbani. Shetani nyinyi kabisa. Bere Samoei Ruto will be our 50th president of Kenya. I cast more keep chumba joy. I approve this message. Thank you.